Na afisa mmoja wa polisi anadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mhudumu wa bodaboda katika eneo la Mutwati, Gembe, kaskazini kaunti ya Meru. Kwa mujibu wa kazi, afisa huyo wa polisi alimtaka mhudumu wa bodaboda kumpeleka nyumbani kwake katika kituo cha Kamwerin, lakini mhudumu huyo alipokataa. Polisi huyo anadaiwa kumpiga risasi kichwani. Mhudumu huyo wa bodaboda alifariki akipelekwa kwa matibabu katika hospitali ya Maua. Kwa mujibu wa DCIO Igembe Kaskazini Kelvin Abanga, afisa huyo anadai alishuku mhudumu huyo alikuwa ameiba pikipiki hiyo. Polisi huyo amekamatwa, anasubiri kufunguliwa mashtaka. Askari akakuja kutoka Kamwelini, akaambia mtu, akaambia kijana mmoja wa bodaboda mpeleke Kamwelini, alikuwa amelewa. Hiyo kijana akamwambia mimi sipikangi matatu ya kwenda Kamwelini, mimi na pikanga ya kwenda Poroko. Akamwambia sasa utanipeleka. Hiyo kijana akamwambia mimi siendi huko kwa sababu alikuwa amelewa, ndio akatoa pistol akamdunga naye. Akampiga risasi. Kuna askari alipiga kijana wa bodaboda risasi bila idhini. Na sio mwizi. Alikataa tuku, alimwambia anataka ampeleke makabache, ampeleke huko Kamwelile, na kijana akamwambia siendi huko. Sasa kukataa ndio hapo kisa ilitokea, akampiga risasi. Ofisa yetu moja alikuwa ame suspect kuna pikipiki ya wizi. Sasa katika ile hali anaendelea kuhoji hiyo mwenye pikipiki, akaanza ku turn violence. Na kwa bahati mbaya ofisa yetu kakapiga risasi hiyo mwenye pikipiki, and we are appealing to them to remain calm as we are continuing with the investigation.